إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، يكم شكور الله لكم تكي رحمنا أماني متميت مواليم ويت كيونغوزي ويت kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya muhadhara wetu ndani ya usiku huu ndani ya msikiti huu masjid أمي كلثوم ni anwani ambayo kwa vyovyote ile itakuwa ina taksir mbali mbali, na hiyo imetokana na machovu makubwa kabisa ambayo tunayo. Tumeingia ndani ya jiji hili la Mombasa takriban baada ya salatu al-asri, natokea saa 9:30 usiku wa jana tulikwisha kuwa macho, kiasi ambacho maudhui imekuwa yenye kupangwa nikiwa njiani. Sheikh Saleh ibn Ibrahim hafidhahullah وحفظ جميع المسلمين الذي يكمش حديث موجة يمتم محمد صلى الله عليه وسلم نكسما هي اندي حديثي أمبايو اتتوكانا نموضوع ييتو نمحاضر ويتو قوجنا نحديثي الذي يبكي الإمام ابن ماجه كتيك صحيح ياكي حديث نمبر 1441 كتاب الصحيح جاء الإمام الألباني حديث نمبر 2318 حديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار.
ni hadithi ambayo kwanza kabisa ni sahihi, lakini pia iko wazi kama vile uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Hadithi hii inaonyesha ya kuwa mtu atakayepewa mambo matatu katika maisha yake, huyo ndiye aliyepewa dunia yote. Yakulu nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi faqad hizat ad-dunya lahu bihadafiha. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi hii anasema ya kuwa mtu yoyote yule atakayejaaliwa mambo matatu, huyo amekusanyiwa dunia yote, tamaman wa biakmaliha, dunia yote hali ya kuwa imetimia, imekamilika, imekusanywa na amekusanyiwa. Hadithi ni hadithi ambayo inahitaji mazingatio ya hali ya juu. Leo hii tukiulizana mimi na wewe, mahi ya saada, furaha ya dunia ni ipi? Mtu gani ambaye amepewa maisha bora? Tukitoa interview katika msikiti huu wa Ummu Kulthum, katika msikiti huu wa Ummu Kulthum, kuna wapo watakaosema atakayepewa pesa huyo ndio amepewa kila kitu. Inna ad-darahima fil amakin kulliha takshur rijala mahabatan wa jamala wa hiya as-silahu liman arada qitalan wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan. Pesa ndio kila kitu, anayetaka kupigana pesa yake itamwakilisha kupigana kwa niaba yake, anayetaka kusema pesa yake itaongea kwa ajili yake. Ukiwauliza wengine ni yupi aliyopewa maisha bora katika dunia hii, furaha iliyokamilika, maisha bora yaliyokamilika, saada ya hali ya juu, nani aliyepewa? Wapo watakaosema ni yule atakayopewa cheo. Ukiwa kiongozi umejaliwa kila kitu, wapo watakaosema. Lakini wengine watasema umpate mke mzuri, utakuwa umeenjoy maisha ya dunia. Ilhasil, kila moja anaweza akasema cha kwake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama mwalimu wa walimu, kama kiongozi wa viongozi, Muhammad al-insanu al-kamil, ni kiumbe pekee aliyekamilika, yeye amekusanya furaha yote ya dunia, maisha yote yaliyo mazuri kayakusanya katika hadithi moja, na akasema ni mambo matatu. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote yule katika nyinyi atakayeamka hali ya kuwa ana amani ya kutosha katika familia yake, ana amani ya kutosha katika nyumba yake, ana amani ya kutosha katika mazingira yake,
katika maeneo yake, katika ardhi yake, katika nchi yake. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, jambo la pili, muafa fi jasadihi, kisha akawa ana amani ya mwili wake, hana tatizo lolote katika mwili wake, ana afya njema 100%. Akienda kufanyiwa sasa hivi full check up, daktari atamwambia huna tatizo lolote, afya yako uko vizuri 100%. Atakayepewa amani katika maisha yake, akapewa afya njema katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, kisha akapewa chakula cha siku yake, siku moja tu, faqad hizat ad-dunya lahu bihadhafiriha, huyo ndiye aliyekusanyiwa dunia yote kwa ujumla, huyo ndiye aliyepewa dunia yote kwa ujumla. Insha Allah, anwani ya muhadhara ni hadithi hii, na tukianza na kipengele cha kwanza, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, fama huwa al-amnu wal-aman. Nini maana ya neno hili la amani? Nini maana yake? Kuna tafsiri nyingi sana ya neno hili la amani, lakini tuchukue tafsiri moja miongoni mwa tafsiri za maulama wa Kiislamu, wakasema al-amnu wal-aman huwa tuma'aninatu an-nafsi wa dhihab al-khawf. Amani maana yake ni kupata utulivu wa nafsi na kuondokewa na hofu. Hii ndiyo amani. Kuna neema inaitwa ni'matu al-amni wal-aman. Neema ya amani ni neema ambayo imesahaulika kwa Waislamu na wanadamu kwa ujumla. Ndugu zangu, kuonyesha kwamba hii ni neema muhimu sana, kuonyesha kwamba amani ndio kila kitu, ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaifanya kuwa kitu cha kwanza katika mambo matatu ambayo atakayepewa huyu amepewa dunia yote. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unatambua umuhimu wa amani. Walidhalika jina la Uislamu al-Islam. Fama maana al-Islam? Nini maana ya al-Islam? Wanawachuoni wako waliosema al-inqiyad lillah, ni kufuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wako wengine waliosema jina la al-Islam imetokana na as-salam. Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-maliku al-quddusu salamu al-mu'min السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. katika majina yake 99 kuna huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam. Imekuja katika sunna ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
anapomaliza sala kwa kutoa salamu miongoni mwa uradi aliyokuwa akiuleta Allahumma anta as-salam wa minka as-salam wa ilaika yaudu as-salam. Na imekuja riwaya anapoukabili, anapouona al-Kaaba, anapoingia inda ru'yati al-Kaaba, pia alikuwa akisema Allahumma anta as-salam wa minka as-salam fahayyina rabbana bis-salam. صحابة أبو طلحة أمي بقي حديثي كتكتابه في سنن متومة صلى الله عليه وسلم أنا بونا مويزي ومياندامة أليكوا أكيوم بدوة معلوم دوة ناسما جنوزان اللهم أهله علينا باليمن والإيمان ألف والسلامة والإسلام كل مويزي ونبواندامة Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba ni kumuomba Allah ampe na awape watu wake salam, amani, utulivu katika maisha yao. Ndugu zangu, bila ya amani biashara haziwezi kufanyika. Sah wala la? Sah? Bila ya amani hata misikitini hatuwezi kwenda kuswali salatu aljamaa. Bila ya amani ilmu haiwezi kutafutwa. Bila ya amani hakuna chochote kitakachofanyika. Al-alam yashku min faqdi al-amn wal-aman. Ulimwengu mzima leo, dunia yote inapiga makelele juu ya ukosefu wa amani na utulivu katika dunia. Niambieni leo, dunia ina amani? Dunia ina utulivu? Subhanallah. Hii au huu ni utabiri miongoni mwa utabiri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La yati yanna zamanun ala an-nas au la taqumu as-sa'a hatta yakthura al-harj. Qalu وما الهرج يا رسول الله هيتسمم قيامه امتى الهرج كثير سنه ما الصحابه وكشتوك قسم يا رسول الله نيني معنى الهرج اكسم القتل القتل مواج مواج الله لطاقه كتوومب ميمي نا ووي ادم نا واتوتو واكي واذ قال ربك للملائكه إني جاعل في الأرض خليفة. كمبكني مولوين ولبوانبيا ملايكا نتاكا كمجاليا خليفة كيونغوزي متوالا كتك أرض. ملايكا لم تتعرض لأمر الله. ملايكا هوا كبينغا أمر يا الله ولها وزي وكبينغا لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. ملائكه ولتك كجوا ولسما نين قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وكسما تجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. يا رب سيسي هتكوتوشي نحن مقصرون في حقك. هل نحن مقصرين في حقك؟ سيسي تنا مبنغوفو katika kutekeleza ibada zako mpaka unamuomba kiumbe mwingine. Sisi tunavyofanya ibada kwako, tunakunyenyekea, tunakutukuza, tunakuabudia, kuna mapungufu yoyote tumefanya katika maisha yetu, katika ibada zetu? Kwa nini unaumba mtu, unaumba mtu ambaye maniyufsidu fiha, ataleta fasad katika ardhi, wayasfiku dima, na atamwaga damu?
آدم عليه السلام طاهر ومطهر نمسافي نمتكتفو هجويكو مواغا دامو لكن watoto wake ndio watukutu mafedhuli wakorofi ndio waliomwaga damu katika ulimwengu huu. Niambieni, hofu ya malaika atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Hofu ya malaika imekusha tokea au haijatokea? Ndugu zangu, imetokea haikutokea? Hatuleti ufisadi katika ardhi sisi wana wa Adam? Ma lakum la tantiqun, hatuleti ufisadi katika ardhi sisi watoto wa Adam? Nikisema watoto wa Adam, usidhani wewe wa Mombasa, dunia nzima watoto wa Adam. Hatumwagi damu watoto wa Adam? Subhanallah, baadhi ya ulama wanasema kaifa arafat almalaika annana sanufsid wa sanasfik ad-dima, kwamba sisi tutakuja kuleta ufisadi na tutamwaga damu katika ardhi hii, tutauana sana. Malaika wamejuaje? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, hakuna anajua ghaibu isipokuwa Allah. Baadhi ya ulama wanasema malaika waliona kwa yale yaliyotokea kwa majini. Majini waliletwa ardhini kabla ya watu ili waabudu Allah, walipigana wao kwa wao. Allah kateremsha malaika washuke wapigane nao jihad, wawaue majini kwa sababu ya kumwaga kwao nini? Damu. Kwa hivyo waliona, walipata ibra na kupata khibra kupitia kwa majini, wakasema ikiwa majini walifanya haya, fama balu huyu mwana wa bin Adam au Adam ambaye ameumbwa hali ya kuwa na matamanio. Wataban, ikawa kama malaika walivyokofia. Ndugu zangu Waislamu, amani ni muhimu sana katika ulimwengu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa alama za kiyama, amejalia ya kuwa haitosimama kiyama mpaka mauaji ya kithiri katika ulimwengu. Wa fi riwaya, la taqumu saa hatta la ya'lam alqatilu fima qatal wal maqtulu fima qutil, haitosimama kiyama mpaka muuaji hatojua kwa nini kaua, muuliwa hatojua kwa nini kauliwa. Ndio stage ambayo tumefikia watoto wa Adam. Hakuna dhambi kubwa kama dhambi ya kuua. Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ikiwa uliomuua ni Muislamu. Uislamu unakataza kumuua Muislamu na unakataza kumuua hata asiyekuwa Muislamu. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق, ولا مسيوا نفسي امبايو الله محرمشا قوا وكواكي اسبوكوا وحقي. لكن اكيو اليوليوي ني مسلم هبو انغاليه موجه katika علماء الامه anasema sijawahi kuona aya moja iliyokuja na waid shadid, mambo matano makali kama aya iliyokuja katika Qur'ani tukufu. Hii aya ni katika suratu An-Nisa. Tunao mahafadhi tukichapia watasema maana. Naam, suratu An-Nisa bado haitha mashallah, kichwa chake kibichi. Mkajana amekuja Tanzania kwenye msabaka, akakomba zawadi zote za Tanzania akawa nambari moja. Mashaallah, tabarakallah. Sisi sasa tukazeeka, tuna miaka 13 au 14 toka tumehifadhi Qur'ani. Sasa lazima la huwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Sasa ananithibitishia ni suratu An-Nisa. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammida فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ومن يقتل مؤمنا, هكذا بتنوين النكرة, اي مؤمن صغيرا كان
أم كبيرا، ذكرا كان أم أنثى. ومن يقتل مؤمنا يويوتي يولتك يموى مؤمن مؤمن يويوتي أو مدوغو أو مكبوة أو مناومي أو مناومي فجزاؤه جهنم، عذاب يا كوانزا مليبو ياكي كوانزا ني جهنم. يا بيلي خالدا فيها أتكان دانياك مليلي. يا تاتو وغضب الله عليه، الله أمم كسركيا. ين ولعنه، الله أمم لعني. يا تانو وأعد له عذابا عظيما، نأمم وندلي عذاب زيت وكبيسة. شيكونا من بمتانو katika aya moja. Ukifanyia research Qur'ani nzima utakuta hii ndio aya pekee ambayo imekuja na waid za aina tano zilizokali kabisa juu ya muuaji. Malipo yake kwanza ni jahannam, pili hukaa ndani yake milele, tatu Allah amemkasirikia, nne Allah amemlaani, na tano amemwandalia adhabu kali. صلى الله عليه وسلم لما نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى الكعبة المشرفة، أتدرون ماذا قال لها؟ ثم البوتزام الكعبة سكوموجا، الكعبة بيت الله، البوتزام كسما ما أعظم حرمتك، ولكن حرمة المؤمن أعظم منك. إيه الكعبة أما حقيقة هكونا كيتو كيتو كفو زيدي يكو، حقيقة ويني متكفو سان هكونا كيلو كوا كيتو كفو زيدي يكو. أنا يسميش الكعبة، لكن مؤمن متكفو زيدي كوليكو ويوي الكعبة. لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل امرئ مسلم أو كما جاء. كوندوكا كو دنيا يوتي كو الله نجنبو جيبسي kuliko kumuua muislamu mmoja. Leo dunia imepoteza amani. Leo nchi zinazoongoza kwa vurugu na ukosefu wa amani ni nchi zinazosadikiwa kuwa ni za Kiislamu na za Waislamu. Jamani, kweli si kweli? Eh? Subhanallah. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. الله لليت شريعة قوانا وإسرائيل يقوى من يقوى نفسي فسين سبب يوتي أو كلته في سالكة أرضي هو ذنبيك سوانا ميوى watuoti. Na atakaye linda maisha ya mtu mmoja akahakikisha ataishi kwa amani na salama ni sawa na amehuisha watu wote. Subhanallah. Yakulu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi wa fi riwaya walmu'min من أمنه الناس على ماذا؟ على أذاهم أو كما جاء عن رسول الله تومي صلى الله عليه وسلم أنا سيما مسلم وكويلي مسلم وكويلي المسلم الكامل الإيمان كامل الإيمان نمتو أين قاني؟ نيولي أنباي وإسلام ونسلميك نمأوذي يم mdomo wake, ulimi wake na mkono wake. Katika ya riwaya nyingine asema wal mu'min na mu'min man aminahu nnasu ala amwalihim wa ala irdihim wa ala dimaihim au kama jaa an rasulillah. Na mu'min wa kweli ni yule ambaye watu
bila ya kuangalia ni mtu wa dini gani wamepata amani kutokana na maudhi yake. Ndugu zangu, leo umefika sehemu ukisema maneno kama haya waweza kuambiwa shekhi huyu, shekhi wa hivi, shekhi wa hivi. Haya mambo yapo ndani ya Qur'ani tu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala maquraish aliwaambia nini? Li ila fi quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أنا وإلزي ما قريش من قولي ما نعم زاكي أنا سيما موابودييني مولا ونيمبهي أليكو شبشيني كتوكانا ننجا أليكو بيني أماني كتوكانا نخوف مليكو نايو. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia haram ya Makka, anasema awalam yarau anna ja'alnahu haraman aminan. Hivi hawaoni ya kuwa haram ya Makka tumejalia kuwa ni nyumba yenye amani? Allah ameapa kwa mji ule wa Makka aliposema watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. إبراهيم عليه السلام قال سيما رب جعل هذا البلد آمنا ألاف وارزق أهله من الثمرات أو سيو إيوه الله إجالي مجي هو مكة هو مجي وأماني كيش ورزوق وتوك كلا يا أين يا متوندا وانزالي وانبيانين أماني. Hata ukiwa una mapesa, kama huna amani, utajiri wako hauna maana. Bila ya amani, hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika katika dunia hii. Kwa ndugu zangu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakai amka miongoni mwenu nyinyi hali ya kuwa ana amani ya kutosha katika familia yake, makazi yake, maeneo yake, huyo kapewa dunia nzima. Hakika haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya ukweli kabisa. Billahi alayki, niambie, ikiwa wewe na mke wako leo mtagombana nyumbani, nyumba haikaliki, mke wako akusemeshi, wangapi ambao washai kugongana na wake zao? Ma fi tasadum bainkum wa bain zawjatikum? Hamna yaham, mashallah, wanaume Mombasa basi mmejaliwa nyinyi mgombani na wake zenu. Hamna kugongana? La ahad. Hii sasa hii sasa unanikumbusha, kuna shekhe wetu mmoja Tanzania hivi waliwahi kuuliza. Asema hivi, nani ambaye hajagombana na mke wake? Msikiti mzima umekaa kimya, kila moja anasubiri mwenzake anyanyue mkono yao wa pili, anaona aibu kusema yao wa kwanza. Akasema subhanallah, mnanikumbusha kisa cha mtu mmoja. Kisa gani? Asema huyo mtu hivi msikitini, shekhi aliwauliza, nani ambaye wanaume wote ambao washai kugombana na wake zao mpaka nyumba inakuwa tafrani, tafash na dhiki, hapakaliki, ukiingia wamwacha yeye chumbani, wewe unalala sitting room, au ukitoka unaondoka hujaamka unarudi amelala, hamna amani kwenye nyumba, nani? Msikiti mzima walisimama. What? Mtu mmoja tu amekaa kitabu. Sheikh akasema Allah ibarik fiki fi hayatika wa fi mamatika. Akaanza kumimina dua kwa yule bwana, Allah kubariki katika maisha yako utakapokufa, akubariki kwa familia yako. Msikiti mzima umesimama, hakuna mtu ambaye hana mashakil na mke wake isipokuwa peke yake. Akaanza kulia yule bwana. Sasa unalia nini?
anasema Sheikh, miguu sina leo, kanibonda miguu yote inauma, nimeshindwa kusimama. Miguu yote inaniuma, anasema nilitaka nisimame kuwa wa kwanza, lakini leo nimepigwa, nimekungutwa hasa mpaka miguu inauma. Sasa ndugu yangu, usiende mbali. Ikiwa hakuna maelewano wewe na familia yako, billahi alayka, anta murtah, una raha, una saada ikiwa huna maelewano na familia yako? Ikiwa nyumbani tu, nyumba yenye room 5-6, ikiwa hamna maelewano, unaishi nyumba kama jahannam, billahi alayki. Ikiwa ni nchi nzima, ikiwa ni bara nzima, niambieni ndugu zangu, amani ni muhimu sana ndugu zangu. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jamaa, alikuwa akimsifia mke wake Ummu Abdillah, anasema rahimallahu Ummu Abdillah, Allah amrehemu mama Abdullah mke wangu, nimeishi naye zaidi ya miaka 30, hatujawahi kupishana mimi na yeye maneno. Zamani watu walibarikiwa. Sasa hivi siku nzima ikipita hujagombana na mke wako, watoto wako, basi shukuru Mungu. Kwa hivyo angalia, ili ujue umuhimu wa amani. Ikiwa nyumbani hamna amani, huna raha, huna furaha. Unaenda mbio kwa marafiki zako, sina raha, nimegombana na mke wangu, nipe ushauri. Unaenda mbio huku na kule, yanatokea haya tokee ndugu zangu. Billahi alayki, niambieni, ikiwa dunia imechafuka, usiwe sababu ya kuchafuka kwa dunia ndugu yangu. Leo cha ajabu, dunia ya huko, ya wenyewe wanaita dunia ya kwanza, Ulaya, sio Amerika, wapi, pakitokea mapigano tu, maisha ya Kenya pia yanapanda juu, dola zinapanda juu, bidhaa zinapanda juu, kila kitu ghali. Sawa si sawa? Unauliza vipi, unasema vita vya Iraq na nani vimepandisha kila kitu juu. Sasa ikiwa vita vimepigwana mwisho wa dunia, wewe maisha yako yanakuwa magumu, petroli inapanda, dola inapanda, shilingi inapanda, mchele unapanda, maji yanapanda, unga unapanda. Je, ikiwa kuna vita katika nchi yako, ni hatari kubwa sana ndugu zangu. Wallahi usiombe. Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya amani katujalia, ni neema kubwa sana. Hivyo tuna haki ya kushikamana na neema kama hiyo. Hii ni ya kwanza. Ama ya pili, muafa fi jasadi, mtu atakayepewa afya njema katika mwili wake. Wanasema wenye kusema as-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihha'i la ya'rifu qadraha illa al-marda. Siha njema ndugu yangu ni taji iliyowekwa juu ya vichwa ya wale waliojaliwa afya njema, hakuna anayejua thamani yake isipokuwa wagonjwa. Leo waweza ukapewa kila kitu katika maisha yako, bilionea, tilionea, zilion, kama kuna zedi sema zilionea, ongeza mpaka mwisho wa herufi za alfabeti, lakini kama huna afya njema, huna chochote. Utaambiwa usiguse chumvi, kuna maradhi haikubaliani na chumvi, inaitwaje, pressure. Utaambiwa na sukari pia uache, kuna maradhi inaitwa haipendi kitu kitamu. Mwili wako hauingii chumvi, hauingii sukari. Subhanallah, hakuna kitu kizuri kama afya njema. Walidhalika Bibi Aisha alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah kinijalia nikaudiriki Lailatul Qadri, niombe nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia, omba pesa, omba mali, vitu vya kupita hivyo. Alisema, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, omba msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dua, katika tashahud, katika tahiyat, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr wa min adhab an-nar wa min fitnat al-mahya wal-mamat wa min fitnat al-masih ad-dajjal
iko dua ambayo inazungumzia al-afwa wal-afya, inasemaje? Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiya wal-mu'afati ad-da'ima fi dinina wa dunyana wa akhiratina. Ni dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika katika hadithi sahihi Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal-farah. Ni'ma mbili watu wengi wameghafilika nayo sana. Ni'ma ipi na ipi? Siha njema na muda. Hizi ni ni'ma mbili ambazo watu wengi wameghafilika nayo sana. Katika hadithi iliyokuja katika kitabu cha Al-Mustadrak ya Imam Al-Hakim na vitabu mbalimbali, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla hujakuchwa na mambo matano. Katika haya matano anasema wasihataka qabla maradhika au saqamika, tumia afya yako njema kabla ya kupatwa na maradhi. Kwa hivyo siha njema ni kitu muhimu sana. Al-Imam Shafi'i rahimahullah wakati anazungumzia utajiri bora ni upi, akasema hiya alqana'atu fahfazha takun malikan law lam takun laka illa rahatul badani fanzur liman malaka ad-dunya bi ajma'iha hal raha minha bi ghayri al-qutni wal kafani. Anasema kukinai ndio utajiri ulio bora, shikamana na tabia ya kukinai utakuwa mfalme. Takun malikan law lam takun laka illa rahatul badani, law hata kama Allah hajakupa chochote katika maisha yako isipokuwa raha ya mwili wako tu, afya njema kwenye mwili. Fanzur liman malaka ad-dunya bi ajma'iha hal raha minha bi ghayri al-qutni wal kafani. Tazama hao wanaosemekana mashaallah tabarakallah wamemiliki dunia kwa kila kitu, kila pahala na majumba manini mali kila nchi, tazama siku atakapoondoka duniani hakuna atakachoondoka nacho isipokuwa pamba na sanda pekee yake. Kwa hivyo hakuna kitu bora kama afya njema, ndugu yangu Muislamu. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa afya njema aliyokupa. Baadhi ya watu mwepesi wa kulalamika, minna sali salatano, najitahidi kumtii Mola wangu, maisha yangu magumu sana, kila siku naomba lakini Allah hanisikii. Allah anawaruzuku watu ambao sukari hawana dini hivi na vile, lakini yeye amepewa neema walidhalika bi Aisha hajaiona. Walidhalika ukimtazama mtu aliye juu yako itakuwa ni vigumu kumshukuru Mola wako. Nina rafiki yangu wa karibu, Allah subhanahu wa ta'ala kampa utajiri wa usingizi. Tukisafiri naye kwenye gari dakika mbili, ile kuyumba yumba ile gari, anabembelezwa basi anakoroma. Mimi natamani kulala kwenye usafiri, siwezi. Tukipanda kwenye ndege, ndege inastua, matumbo mpaka yanacheza, yeye ndo raha yake, anakoroma mpaka dakika mwisho. Imetokea story ya kweli kabisa. Uksim billah, niko msikitini Dar es Salaam, kulikuwa na ndugu yetu Muislamu mfanya biashara mashallah, tajiri mkubwa, maskeni ama semi trailer zaidi ya 500 miangapi mpaka azikumbuki namba zake wala majina yake. Ana ugonjwa moja, hapati usingizi maisha yake, anataka kununua usingizi kwa gharama yoyote. Akaomba mashekhi siku moja wamfanyie kisomo cha Qur'an, ruqya, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minin, au sio? Ni suratul Isra, asema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Ni suratul Fussilat, Qur'ani ni shifa, au sio? Asema mimi nataka leo baraka ya Qur'ani, asa Qur'ani kanipa mimi afya njema. Mashekh wakaenda, mimi sikuwepo. Rafiki yangu huyu bingwa kulala kwenye magari, kwenye mandege, mpaka tunamwambia wewe hata ukidumbukia kwenye bahari utalala pia wewe. Alikwenda kwenye ile dua. Dua ikachukua muda mrefu, kasomewa mashafu nzima, Qur'ani nzima, juzuu 30.
mpaka saa 6 usiku anasomewa Qurani imemalizika jamangu amechoka kusoma basi akaulaza pale pale nyumbani kwake kwenye masofa hajui kama kuna mtu anatafuta usingizi hapa dakika 2 kukoroma kwake kumemfedhehesha gia namba 1 gia namba 2 inaenda hiyo utadhani ni gari inapanda kwenye mlima akashtuka watu wote wakanyamaza nani amelala akamuona sahiba wangu amelala wallahi ametoa machozi akasema subhanallah mimi na utafuta huyu jamaa analala katikati ya watu akasema subhanallah ni neema kubwa hii ndugu yangu kuna watu hawalali mpaka atumie kidonge neema ya afya hakuna kama neema ya afya tumuombe Allah waislamu wote wenye matatizo wenye maradhi ya rab uwape shifa shifa ajil min indika ya rab بفضل القران الكريم وببركه القران الكريم يا ارحم الراحمين لازم توومبي ndugu zetu ambao ni wagonjwa hatutakiwi kuacheka imtihani ya Allah ni kafara kwa madhambi yao lakini pamoja na hayo yote wewe pia ukipata matatizo au maradhi haupendi vile vile kwa hivyo ndugu zangu jambo la pili ni afya njema ukishakuwa na amani kisha ukawa na afya njema jambo la tatu indahu qutu yawmihi ana chakula chake cha siku moja subhanallah mtume akusema ana budget ya mwezi mzima akasema ana budget ya siku moja kwa nini wewe waumiza kichwa kwa budget ya kesho wakati ya leo unayo wewe ya kesho muachie Allah subhanahu wa ta'ala wama tajri nafsu madha taksibu ghadan nafsi haijui kesho itatenda kitu gani itachuma nini kesho haijui nafsi kwa hivyo kipata chakula chako cha siku moja mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala walbaki ala Allah yaliobakia ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho muachie yule aliyeumba kesho leo kupata chakula cha siku moja riziki ya halali ni wachache ambao wanashukuru juu ya neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala wanawachuona nasema miongoni mwa vitu vinavyorahisisha maisha yako kukupatia riziki yako ya halali kiuwepesi na urahisi zaidi anasema ni vitu viwili miongoni viko vingi manake viwili miongoni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa ta'udu bitana au kama jaa law kama nyinyi ngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Allah angekupeni riziki kama anavyompa ndege. Billahi alaikum niambieni ndugu zangu wa Mombasa. Ndege ameajiriwa ofisi gani? Ndege kaajiriwa wapi? Akitoka asubuhi anapiga mkanda nje, koti na suti na kitambulisho inaonyesha kwamba ni mwajiriwa wa kampuni fulani. Akitoka anajua wapi anaenda? Hajui anaenda tu. Anatoka hali ya kuwa tumbo lake halina kitu. Anarudi tumbo lake limeshiba na ana akiba ya watoto wake na anawalisha na watoto wake. Sisi Waislamu wa zama hizi hatuna katika kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtegemea. Allah anasema wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Na juu ya Allah wategemee waislamu waumini katika sura at-talaq anasema wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah likulli shay'in qadira mwenye kumtegemea Allah Allah namtosha. Inna Allaha balighu amrihi.
Allah atamjalia atafikia mambo yake, haja zake, shida zake. Allah atamfikisha huko anakotaka, atamjalia atapata kila anachokitaka. Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa ibada. Tawakkul ibada fala yajuzu sarfuha li ghairi Allah. Kutegemea ni ibada, haijuzu ibada ile ukaichenji na ukampa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi uswahilini kuna maneno tumezoea tukihisi ni maneno simple sana, lakini ni maneno mazito sana. Unapowekeana na mtu ahadi alafu unasikia akisema usiniangushe, jue na kutegemea wewe mimi. Unamtegemea mtu ambaye wakufa siku yoyote. Katika suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وتوكل على الحي الذي لا يموت. Mtegemee Allah aliye hai ambaye hafi. Ukimtegemea mtu mwenye kufa, mambo yako atakufa na wewe. Hata mtume aliambiwa tegemee juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yuko hai. Mwambie ndugu yako, baada ya Allah kisha nakutegemea wewe. Wengine utasikia ndo kashakuwa mcha Mungu sana, atasema ninakutegemea wewe na Allah. Ja'ala lillahi niddan. Kama bwana mmoja alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ma sha Allahu wa shi'ta. Sema insha Allah, Allah kipenda na wewe ukipenda mtume. Mtume akakasirika akasema pana. Aja'altani lillahi niddan. Umenifanya kuwa mshirika wa Allah. Mimi nani mpaka nipende mimi? Mpaka mimi nipende, mpaka mimi nitake ni mimi ni nani? Qul ma sha Allahu wahda, sema akipenda Allah peke yake. Kwa jambo la kwanza ni hiyo, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mwenye kumcha Allah, Allah atampa makhraj, pakutokea pindi anapopata matatizo makubwa ya kidunia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah tamruzuku fasina yeye kutegemea. Ucha Mungu ndio kila kitu ndugu zangu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Unataka ilmu, mche Allah. Mcheni Allah na Allah atakufundisheni. Unataka kujua baina haki na batil, يا ايها الذين امنوا ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Mkimcha Allah, Allah atakupeni upambanuzi wa kupambanua mambo ya kujua kwamba haki ni ipi na batil ni ipi. Wa man yattaqi Allah yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa man yattaqi Allah yukaffir anhu sayyi'atihi. Mwenye kumcha Allah anasema kwanza atamruzuku pasina yeye kutegemea. Mwenye kumcha Allah, Allah humfanyia uwepesi mambo yake. Mwenye kumcha Allah, Allah humsamih na kumfutia madhambi yake. Walidhalika mmoja wasemaji anasema, alaika bitakwa Allahi in kunta ghafila, yatika bil arzaki min haithu la tajri, fakaifa takhafu alfaqra wallahu razika فقد رزق الطير والحوت في البحر ومن ظن ان الرزق ياتي بقوه ما اكل العصفور شيئا مع النسر. سبحان الله. انا سموي شكمانا نكم تشا الله سبحانه وتعالى. الله تكولتي رزقي فسينا ووي كتجميع فيبي ووغوبي ووي ومسكيني. Wakati mtoaji wa rizqi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha. Hakuna kiumbe yoyote mwenye kupumua, mwenye roho anayeishi duniani isipokuwa rizqi yake ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwa nini unaogopa wewe mambo ya rizqi, unaogopa umaskini wakati Allah ndio mtawaji wa rizqi? Amemruzuku ndege na amemruzuku samaki,
na amemruzuku ndege wa kawaida akiwa na yule ndege. Sisi Tanzania tunamuta kipanga, huko mnamuta nani? Eh? Mwewe? Yule ambaye manaka hata ndege wadogo wadogo anawagonga. Ana wanakula pamoja na ndege wadogo wadogo, kila mmoja ana riziki yake. La ta'jalanna fa laysa ar-rizqu bil ajali. Ar-rizqu fil lawhi maktubun ma'a al-ajali. فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا لكنه خلق الانسان من عجل. اسمع مره واحد مmoja usiwe na papara sana, usiwe na pupa. Riziki haipatikani kwa pupa na papara. Anasema ar-rizq fi al-lawh maktub ma'a al-ajal. Riziki yako na ajali yako katika lawh al-mahfuz umekwisha andikiwa tokea wewe upo katika tumbo la mama yako ukiwa na miezi minne. Falau sabarna lakana ar-rizqu yatlubuna. Ikiwa tutafanya subira na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya namna alivyo turuzuku, basi riziki ingetutafuta yenyewe, sio sisi tuitafute. Lakini si jambo la kushangaza, mtoto wa Adam siku zote anapupa katika kutafuta riziki. Ndugu zangu, kama ambavyo nilivyokuambieni hapo awali, machovu ni makubwa. Toka saa 9:30 siku ya jana ya Jumatatu tuko safarini na tumeingia takriban magharib kasoro kama saa 1 na kitu, na taksir yoyote ambayo itadhihiri katika muhadhara wetu huu ambao ni wa kwanza, basi hii imetokana na mapungufu yangu mimi mwenyewe kama mwana wa Adam. Al-kamalu lillah wa an-nuqsanu lil-makhluq. Kamilifu ni wa Allah na mapungufu ni ya wana wa Adam. Man alladhi ma sa'a qattu wa man lahu al-husna faqat. Nani ambaye hajawahi kukosea? Nani ambaye yeye anapatia siku zote? Sote sisi na viumbe, na sisi sote ni wapungufu. Muhadhara wetu tumeishi na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imam Ibn Majah katika sahihi yake, hadithi nambari 4141, imekuja katika as-sahiha hadithi nambari 2318. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum, katika makazi yake, katika biashara zake, katika kila kitu chake, kisha akawa ana afya katika mwili wake na ana chakula chake cha siku moja, huyo ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote na akakabidhiwa yeye. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno mazuri na wenye kuyafanyia kazi. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe ikhlas katika kumtumikia kwake na katika kazi tunazofanya katika dini yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khairan.